Chama cha Ford Kenya kinachoongozwa na Moses Wetangula kimeunda kamati ya watu saba kuwachunguza wanachama ambao wameasi chama. Wanaotakiwa kufika mbele ya kikao hicho ni John Munyes, seneta wa Turkana, Nicholas Nikor, mbunge wa Turkana Mashariki, na mbunge Khatibu Mwashetani. Kuu wa Ford Kenya wameamua kuwa wenye ushirikiano na Jubilee hawatovumiliwa, na viongozi watatu wamekuwa waathiriwa. It is only three who will be subjected to discipline. They are as follows: Honorable John Munyes, Senator for Turkana; Honorable Nicholas Nikor, Member of Parliament from Turkana County; and Honorable Abdallah Khatib Mwashetani, Member of Parliament from Kwale. Wahusika wamepewa wiki moja kutoa sababu kwa kamati ya watu saba ya chama ambao watasikiza na kuamua ikiwa vikwazo walivyowekewa vitaendelea au la. Kabla hatua kuchukuliwa kwa mwanachama, mpaka apewe nafasi kusikizwa ajitetee. And the disciplinary committee will report their findings to NEC on 24th, who will then proceed to general counsel. Ford Kenya inafuata mkondo huo baada ya ODM na Wiper kuwachukulia hatua wanachama waasi. Kinachosubiriwa kwa sasa ni kuona endapo Ford Kenya itafuatilia uamuzi wake ama itabadilisha mkondo kutokana na mawimbi ya kisiasa atakavyokuwa kiendelea Kenya inapokaribia uchaguzi mkuu ujao. Nicholas Omboa, KTN Leo, Nairobi.